teksi. Limeficha mambo mengi ya dunia. Popote pale alipo, sikupenda kufanya hivyo. Mama, ulifanya nini kwa ndugu yangu? Na nani huyo? Pole sana mwanangu, maana mimi sio mama yako. Wewe sio mama yangu? Inawezekanaje? Naomba nipatie mkono wako. Mama, Vivian, nimekuita mara 3. Amka. Naelewa hujafa. Amka. Amka Vivian. Amka wewe hujafa. Nilijua tu hujafa. Inawezekanaje? Mtu aliyekufa hawezi kuwa na mavazi kama ya kwangu. Hujafa. Shangazi. Naam mwanangu. Kwa kawaida yenu nyewe watu wazima huwa mna itikadi mnazoziamini nyewe wenyewe. Huwa mnaweza kumsubiri mtoto mpaka pale anapokuwa mkamweleza mambo ambayo kifua chake kinaweza kuyahimili. Shangazi, mimi na maswali nahitaji majibu kutoka kwako. Kwanza kabisa, mimi ni nani? Afu kwa nini mimi? Mwanangu, ungekuwa nani unadhani kama sio Victor? Alafu unaponiuliza kwamba kwa nini wewe, nashindwa kukuelewa unamaanisha kitu gani? Shangazi, utanielewa tu. Utanielewa shangazi. Wakati mama yangu anafariki, tena bahati iliyo nzuri, alifariki akiwa kwenye mikono yangu. Aliniachia maneno kwamba nimtafute ndugu yangu. Sikia familia, yaani tukitoka hapa inabidi shule kaishughulikie. Umeona? Sema nini kibonge? Unajua ka feeling ukiwa unakojoa. Oya, unapita na vitu huku mwanangu. Vitu gani wewe kitumbo? Hivi mwanangu, tangu zaliwe kwenye hiki kijiji ushaona warembo kama hao? Warembo? Shobo tu.
Sikia. Shika tumbo lako. Unacheka nini? Familia naota nini? Hebu tufanye nao tuhusu. Hao wengi tuachao usika. Familia. Oya, nisubirie mwanangu. Oya. Sasa hakuna ndugu mwingine mimi namfahamu tofauti na wewe shangazi. Aha. Kumbe ni hivyo tu. Hata usijali. Muda ukifika nitakwambia kila kitu. Shangazi, ni muda gani huo unausubiri? Unajua wewe unadhani tayari umekuwa, lakini bado kidogo. Ndio maana nimekwambia muda ukifika nitakwambia. Hivyo tulia. Kaa teksi. Kaa teksi. Ongela baba wa mtoto mwenye nguvu. Mkeo amebarikiwa sana. Endapo mkeo akijifungua, kama hautojali, nipatie mtoto nikusaidie kulea. We ni nani? Na umejuaje kuhusu ujauzito wa mke wangu? Kaa teksi. Kaa teksi. Yasinta. Naambia ndugu yangu. Kila nikija hapa kwako shoga yangu, nakutana na mchicha tu, msusa, hata kivikusungura sungura hapa kwako ufugi ukasema kwamba uchinja hata kamoja, acha ubaili. Idoa bwana. Kwa hiyo, yaani wewe unajidai kama umesahau. Wakati unaelewa kila kitu kabisa kinachoendelea. Kila siku tunakoendaga, watu tunakula nyama. Hii misosa na michicha ni kama vile tunapigia mswaki tu hapa nyumbani. Wewe nao umezidi. Mswaki tena. Aya, tuachane na shoga yangu. Lakini umefanya vizuri kuja, kwa sababu kuna jambo ambalo linanichanganya. Yaani inanitatiza haswa katika maisha yangu. Unajua, huyu kijana ambaye naishi naye hapa, ameanza kujifanya msafi vizuri sasa. Yaani anadukua mambo yasiyomuhusu. Nadhani unajua kila kitu kuhusiana na maisha yake. Asa shoga yangu kipi ambacho ukielewi wewe? Shoga yangu, nimeshindwa kuamua nifanye kitu gani hasa kuhusu huyu mtoto. Lakini labda nikuombe unisaidie. Labda hili swala nikuachie wewe. Unaonaje? Kwamba unashindwa. Utafanya nini? Unajua Yasinta, dunia ni duara na huzunguka.
Hivyo ukumbuke nilichomfanya mwanangu kipenzi. Ukumbuka hata kidogo? Kwani yeye ni nani? Shoga yangu. Nitafurahi sana endapo utanikamilisha swala langu. Yaani nitakupa zawadi ambayo sijawahi kumpa mtu yeyote. Hapa hapa shoga yangu kwenye zawadi. Tumemaliza. Kazi kwako. Haya. Acha mimi nikuache niende zangu. Mimi naona haraka kwa sababu ya hii mchicha. Wewe nenda tu bwana, Kaka, naomba msaada. Kaka, nisaidie. Kaka, nisaidie. Kaka, naomba msaada. Wewe nani? Mbona mimi sikuoni? Niko hapa. Nisaidie. Sikia. Mimi sina msaada wote kwako. Uniache. Kama unaweza kunisikia basi unaweza kuniona. Hivi mamangu ni nani? Mama. Na ile via aliyoichora kwenye kiganja changu alikuwa anamaanisha nini? Sasa huko kwenye lango la kutokea kwenda duniani, tumekuchagua wewe ili uende ukamtafute huyo binti anayeitwa Majuba na umlete kwetu. Tunakuamini na tunaamini kwamba kazi yetu itaenda kuifanya vilivyo sahihi. Sawa, nitafanya hivyo. Kama mnavyonijua, enye sijawahi kushinda na chochote. Itapendeza sana kama hautofanya vitu vingine kinyume na sisi tulivyokuagiza. Uwe na kazi njema.
Bibili. Bleacher. Nimewaita muda mrefu sana. Na sijui kwa nini nimechelewa. Mlikuwa wapi? Mmeanza kuleta mazoea na ufalme, si ndio? Mnadhani na kufikiria ufalme ni wa bibi yenu? Napenda watu serious na mashujaa ambao muda wote nikiwahitaji mnakuja. Nisikilizeni kwa makini. Nimewaita ghafla kuwapa maelekezo na utaratibu. Hakikisheni damu ya kijana mwenye nguvu haipotei. Na ikitokea ikapotea, nitahakikisha na kata vichwa vyenu na kuwala kama chakula nachokipenda. Tumeelewana? Ndio mkuu. Nahitaji muwe serious na majukumu. Mnaweza kwenda. Bibili. Bleacher. Tafadhali naweza nikakusaidia? Asante, sijali, naweza fanya nini? Lengo na mazumuni ni kulinda hilo tumbo, maana umebeba kitu cha thamani sana. Ambia shoga yangu, mbona haya afu jua kali kama hivi umenileta hapa kwenye miti, shida nini? Shoga yangu, ni kweli jua limewaka kama unavyoliona. Afu jua la saa 9 liogope sana. Kiloleta hapa mimi na jambo moja tu shoga yangu. Yule kijana anaonekana ana nguvu nyingi sana kuzidi hata sisi. Ni kweli shoga yangu, uko sahihi kabisa. Maana hata mkuu anaonekana kumng'ang'ania sana. Yawezekana yule kijana damu yake ni nzuri sana. Hilo nalo ni neno. Mkuu hawezi akang'ang'ania tu damu yake bure bure. Mimi na wazo. Idoa, mama wa mipango. Una wazo jipya tena Nazizi? Sawa, lete mpango. Ni hivi. Kabla ya mkuu, ila damu natakia suti ipate. Hivyo basi inakupaswa kuwa makini sana. Samani.
Ficha, ficha, ficha. Ficha, ficha. Limeficha, limeficha mambo mengi ya dunia. Eti yule dada yake mie, mbona mimi pacha wake simuoni? Wewe mimi ninavyojipenda, bado sijapata hamu ya kufa mchana, na kama kilichokuweka ndo hicho, mimi siungani na wewe, siungani haswa. Tafuta mpango mwingine na sio huo, na kama unataka kufanya, fanya peke yako, usinishirikishe tena siku nyingine. Shogangu, kama hicho ndo kikuleta. No, yes. Kwa hiyo ndo umeamua kuniacha na kuniacha hapa pale nilipokaa shoga yangu. Yaani wewe pambana na hali yako. Sijai kuishiwa kitu. Lazima nitafanya. Kazi yangu imekuwa nyepesi sana leo. Familia yangu itanipa heshima kubwa sana endapo nitakufikisha. Tunifikisha? Wapi? Na umepata wapi ujasiri wa kuingia ndani? Wewe ni muhimu sana kwa ulimwengu kwetu. Endapo nitakufikisha utapewa maelekezo yote, usijali. Sawa binti? Wewe hivi, mbona wakati naingia nimesikia kama ulikuwa unazungumza na mtu, halafu sasa hivi umekaa kimya? Ulikuwa unaongea na nani? Amna mtu shangazi, si watu, niko peke yangu. Wewe siwezi kukuamini. Nisikilize, kama umeanza kupanga mpango wa kutoroka, umeanza kujichanganya. Yaani nitakusonsomoa mapema. Wewe jichanganye tu, itakukuta jambo. Sawa, na sijui kaenda wapi. Basi bwana. Kaka. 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 Habari yako?
Salama. Vipi, mbona nikawa na mawazo sana? Nimekuita mara kadhaa hujaitika. Ni kweli. Samahani lakini dada, kuna jambo naomba kukuuliza. Hivi mtu akikuandikia herufi V kwa kiganja cha mkono anakuwa na maana gani? Usijali, muda ukifika nitakwambia, sawa? Ficha, ficha, ficha. Ficha, ficha. Limeficha mambo mengi ya dunia. Eti yule dada yake mie, mbona mimi pacha wake simuoni? Limeficha mambo mengi ya dunia. Eti yule dada yake mie, mbona mimi pacha wake simuoni? Vipi mume wangu? Mke wangu, wewe ni mtu wa special sana, na wazazi wako wakukosea kukuita gift, lakini usimwambie mkeo. Kwa nini simwambie? Usimwambie nani mume wangu? Ukinielewa na kuacha kufanya hivyo, nitakwambia ni kwa nini. Lakini ukikaidi, utayaona madhara yake. Katex. Mume wangu, uona nini? Hivyo unajua sikuelewi. Niko ndani. Bibi Bebecha, nimekuita muda mrefu sana. Ulikuwa wapi na ulikuwa unafanya nini? Mkuu, ulikuwa unamalizia kutekeleza majukumu uliona giza. Unaonekana ni mtu mwenye uoga sana. Ni kama vile mbwa aliyechoka mapambano. Ni kweli mkuu, kazi ulionipa ni ngumu sana,
hivyo naomba niongezee nguvu. Uoga ni kitu unachotakiwa kukiogopa. Unazungumza kuhusu nguvu. Nguvu wanapewa mashujaa, sio madhaifu. Wenzako wako wapi? Hapo sio utakuwa umeenda wapi, lakini mara mwisho nisikia ukisema unaenda kwenye vikoba. Vikoba? Kati ya vikoba na ufalme kipi cha muhimu na kipi cha msingi? Ufalme ni kitu cha msingi sana, ila nahisi wanajisahau. Sasa nisikilize kwa makini. Nenda uwaambie, uwaeleze, wajue na watambue ya kwamba tuna vita. Kabla jua halijafika katikati ya uso wa dunia, kuna viumbe tayari wamefika mahali hapa, na wengine wako njiani wanakuja. Hivyo tunatakiwa tujiandae kukabiliana nao, maana tusipofanya hivyo tutateketea wote. Sawa mkuu, nitafanya hivyo. Unasikia Kitumbo? Mwanangu acha dharau. Sikia tukwambie kitu. Inatakiwa imani kwenu kwenye nyumba za mizimu. Ukooshe dawa, una mikosi wewe. Hamna mwanangu, unajua ni ile issue ya jana tu. Ndio ilifeli, lakini mipango yetu yote sinaendaga sawa. Boy. Jana unaitwa Kiingereza unaringa. Haya kapuku wewe. Baba. Ama kweli umaskini mbaya sana. Bila shaka unawaza hela mboga hauna nyumbani. Alafu na vitoto vinagoja msosi. Siku zote unakwambia Kitumbo, usioe. Hivi ni mara ngapi nikuambia kuhusu majina yako ya kipuuzi? Ede bro, huvu kiniangalia mimi, ukaangalia na huyo hapa. Anaweza kati Kitungu nani hapa? Huyo. Ona sasa, kila siku mnakwambia akili zako ziko finyu. Tumeongea pumba hapa, tumeonekana si watu wapuuzi. Chakula na dharau sasa, basi baki mwenyewe hapa. Mume wangu. Karibu. Asante. Vipi hapo? Hujaivisha? Namalizia mboga tu. Ini hapa. Nimechoka na hizo vipi kupika ugali. Nimeshamaliza mboga. Hapo na kitu nimekumbuka. Leo nilipokuwa kisimani, kuna mtu amenifuata. Akiniomba nisaidie kubeba maji. Lengo la mazumuni ni kulinda ujauzito wangu. Yaani sijamuelewa hata kidogo alikuwa na maana gani. Kuna kitu hakiko sawa. Unakumbuka siku ile nimekuja mkuku hapa? Kuna mtu nimekutana naye. Ananiambia juu ya ujauzito wako.
Sasa nachojifikiria, kwa nini ujauzito? Mume wangu, kiukweli mimi naogopa sana. Amna, hata usijali. Acha mimi nikapumzike kwanza. Sawa, ina shida, nitakuamsha. Wewe tena. Leila, kumbe nani mwoga kiasi hicho? Nijua jinsi unavyoongea. Hivyo unaweza kupambana. Nimesha kuambia sikupendi, sikutaki wala sikuhitaji wewe mwanaume. Hivi niongee herufi gani wewe ili uweze kunielewa? Na ujue na maanisha kwamba sikutaki, sikupendi na wala sikuhitaji. Kwa nini kunyimana nafsi ya moyo lakini? Iko hivi. Yaani wewe unipende, usinipende. Unitake, usinitake. Wewe lazima utakuwa wangu. Limeficha mambo mengi ya dunia. Inaonekana Angel hayuko mbali na maeneo haya. Alafu ni mpuuzi kweli. Yaani unaagizwa kazi, alafu unafanya mambo mengine. Ila kwa sasa ngoja niingie mimi mwenyewe vitani na nihakikishe nampeleka Majuba katika himaya yetu. Binti, naona upo na umerelax kabisa. Safi. Kwa kuwa leo nimekuja na habari njema. We! Hivi wewe
Unajitambua kweli? Kwenye hilo bicho lako akili zinazunguka? Na utu uzima ulionao unacheza mdako? Mungu wangu. Hata vyombo hujaosha. Vyombo vya juzi. Hivi wewe una matatizo gani? Unategemea utaolewa kwa hii style? Namna hii utaolewa wewe? Unajua mimi nitakuja kuua mtu. Utasababisha mimi niende jela. Samehe shangazi. Nikusamehe? Unataka kuniambia msamaha wako ndio utaosha vyombo? Utafanya majukumu yako? Yaani wewe ni mjinga sana. Ni mjinga sana. Yaani ni bora hata kaka yako ambaye ni pacha wako Victor kuliko wewe mjinga. Lakini hata wewe kaka yako mwingine mkubwa ambaye sasa hivi ana familia, ni bora kabisa ningeishi nao hao kuliko wewe. Inuka hapo! Halafu wewe sio Majuba. Kwa taarifa yako, wewe ni Vivian. Ila uliitwa Majuba kwa sababu ya kuvaa hayo majuba yako upuzi tu. Ila wewe unaitwa Vivian. Unashangaa nini? Macho makubwa kama ndege Mwarabu. Unajua huyo ndugu yako na yeye ameanza kujifanya afisa upelelezi sasa, kutaka kudukua mambo yangu yasiyomhusu. Angekuwa najua hata wewe anayekutamani huku uliko, nimekupa tu zawadi ndogo sana ya uhai. Ila itakapofika tu siku ya ahadi yangu, umekwisha. Happy, unajua mimi kuna mambo mengi sana nayo yajua. Lakini sema huyo Leila wewe shoga yako ni mjuaji, ndio maana hata sikutaka kumwambia. Mambo gani hayo? Unaambia mwenzio nilienda kwa huyo mtaalamu. Cha kwanza huwezi hata ukamzania. Ana uwezo kutabiri kesho yako. Na pia anaweza akajua unachoumwa hapo hapo. Wacha we. Shoga, mbona hiyo pambe? Wapi huko? Tuliza mtoe, nyama ziko chini binti. Wewe naye? Wachawi! Yaone. Yaani ukiona ni warembo, kumbe kila kitu kwao ni uchawi. Kuchota maji uchawi, kutembea uchawi, kuzadi mtakufa kwa uchawi. Ndio maana havininepi. Sasa basi, na kwa taarifa yenu tumesikia kila kitu mchokuwa mnaongea. Shoga yangu naona pameshachafuka. Hebu beba ndio tuondoke zetu. Shangazi. Shangazi. Hodi. Abu, sasa hizi na unaendeleaje? Naendelea vizuri. Karibu. Asante. Bila shaka hapa ndipo nyumbani kwa shangazi. Ndio, lakini kwa shangazi yangu, sio shangazi yako yule. Nalifahamu hilo Victor. Na mimi nipo hapa kwa sababu yako wewe. Na sio shangazi. Yaani niko hapa kwa sababu ya Victor ambaye jamii na dunia nzima ilomzunguka inamuona ni Victor mnyonge. Victor goigoi. Jamii inamuona ni Victor aliyepoteza tumaini. Na wengi wao wamekuwa wakimdharau. Nisikilize mimi. Victor
Victor aliyoko ndani yako ndiye Victor halisi, na ndiye Victor mwenye mamlaka ya kufanya jambo lolote bila kukwamishwa na mtu yoyote katika kijiji hiki. Ni Victor mwenye uwezo, ni Victor mwenye nguvu sana. Ukijitambua, hakika una uwezo wa kufanya jambo lolote. Victor au ndo yule pacha yangu aliyeniambia shangazi? Yaweza kuwa labda akawa ndio yeye. Na mamlaka hayo unayo katika himaya hii. Tutaonana Victor. Sasa. Victor kakangu. Mimi niko humu ndani, njoo nitoe, nimeshachoka kukaa humu ndani. Oh. Karibu Victor. Kwani umefika muda mrefu hapa? Victor. Hivi kwani una nini? Unavamia ya watu na yachanganya, penye amani unaingia una broke pete away, unatufanya tunakosa amani pete away. Unaleta mbugano, pete away. Ngoja kwanza nipoze koo. Atafikia hapo. Yaani ukitaka kunikimbiza mimi uwe na boksa 2, alafu uwe na zile pikipiki za Mjerumani. Bosi gani mweusi kama pua ya mbwa? Mtu mfupi. Wewe uniajiri mimi. Una pesa ya kunipa mimi? Sawa, mimi unanifundisha uchawi. Napotea, nasafiri bila nauli, nikitaka kwenda da chapu. Nikitaka kwenda Marekani chapu. Lakini wewe huwezi kunipelekesha. Wewe una nini? Una nini mbwa wewe? Ala. Sipo hivyo mimi. Bosi, karibu tupo, jisikie upo nyumbani. Unadhani unaweza ukanikimbia mimi? Mimi sikimbia wake kizembe. Bosi wangu, kwa nini anakwenda kukimbia hata? Mimi mwanzo napesha joto bosi. Nafanya mazoezi ya viungo. Mimi siwezi kukukimbia bana. Mimi naitwa ulipo nipo. Ala. Toka nimekuagiza kazi yangu na nikimbia tu ovyo ovyo. Sasa basi, ngoja nikuchezee kizazi. Sasa nakuagiza uende kwa Victor ukamlete haraka sana. Tawile. Yes! Umejisikiaje? Hapa mkuu, nimejisikia tu maumivu kwa mbali. Wewe ndo wanaume. Nakushukuru mkuu.
bila samani. Naomba kuongea na huyu. Nani? Mimi? Ndiyo wewe. Unasemaje? Mbona kama una hasira na mimi? Au kwa kweli kuzuia kwenda kwa mtaalamu? Najua hata sasa hivi nje mnaelekea kwenda kwa mganga. Lakini mimi nitawasaidieni. Endapo tu ukinikubalia ombi langu. Nishakwambia siwezi kukubalia ombi lako kwa sababu ya matatizo yangu mimi. Ninampenda sana mke wangu. Bwashe, twende. Limeficha mambo mengi ya dunia. Eti yule dada yake mie, mbona mimi pacha wake simuoni? Limeficha mambo mengi ya dunia. Eti yule dada yake mie, mbona mimi pacha wake simuoni? Hii ni ficho limeficha, giza, uchawi, maovu kwa picha. Kila kona siri zimebanwa, hata ukijaribu zitafunuliwa. Ona nyota yangu imezimwa, mwanga wangu sioni tena. Ficho. Nje msisimka. Sasa wewe ndugu yangu, umekaa peke yako, halafu umekaa na mifugo. Kwenye mifugo kuna wakike umo. Haya, je, sisi tukufikirieje na poli lote hili uko wewe na hawa ng'ombe, halafu ng'ombe wa kike? Tafuteni wanawake bwana. Sasa wewe unachokifikiria mimi nakifahamu. Kukaa peke yako hii mbayo. Sasa iko hivi. Wewe hapo una matatizo. Mjukuu wangu umechanganyikiwa, kitu chako kiko obvious. Wewe ndo tiba. Unaweza nini? Kwanza kabisa ngoja nikwambie. Usione nipo kando ya zizi la ng'ombe hapa. Usione nimekuja kwenye hii miti hii. Haya mazingira ndo faraja yangu namba moja. Lakini wewe umeyafahamu vipi matatizo yangu? Wewe ni nani? Baba, mimi kama ukishangalia movie za kivita, mimi ni Masena, mwanajeshi wa huku. Mimi ni mkombozi. Yaani mimi ndo kama kwenye ile movie, mimi ndo Myahudi. Nimekuja kukukomboa. Sasa yuko hivi. Njoo nikupeleke sehemu. Mradi matatizo yako yakaishe. Baba, wewe inatakiwa uje uwe na familia. Let's go. I want to talk with you. Mkombozi? Ndo mimi. Nimetumwa kwa ajili yenu kuokoa nyinyi. Kwa baba, twende ngupeleke baba ukapone. Baba, wewe hutaki? Njoo. Ficho. Oe, jamaa si yule pale? Afadhali tumsubirie. Wasikia bora kumwambia bwana. Simama kidogo. Brother. Brother, shikamoo. Marhaba. Kwema. Brother, shikamoo. Marhaba. Brother, kwanza samahani sana kwa muda wako ambao tumekusemeshia hapa.
lakini leo tuna point ya kuongea na wewe. Siku zote unatudharau sana sisi tukiwa tunapita mtaani hapa. Leo tulikuwa kwenye misheni zetu tunafuta kuni. Kuna dada fulani tukakuta wako njiani pale. Wanazungumzia mambo mazuri ambayo watakusaidia wewe kwa baadaye. Yaani mlivyoniita alafu mmekuja mkasema usituone sisi hatuna akili, nikajua kweli leo mmegundua hamna akili, mtakuwa mmezipata. Nisikilize bro, sisi tunajua una matatizo. Kijiji kinachofuata kuna mganga ni hatari bro. Kwa hiyo tunavyokujua na matatizo yako, hakika ukifika pale kila kitu kimeisha. Maana umesikia kabisa wale mabinti wanaongea kitu ambacho washakiona. Mimi naona brother tuishie hapo. Utaamua wewe sasa. Kwa ndo ujinga mlioniletea. Pumbavu. Nikwambia ndugu yangu. Huyu brother zituamini ninachomwambia. Ila kama ana hii alisharogwa yule. Twende zetu babu. Ndio. Karibuni nyanya. Maguta. Nakuona upo kwenye mbolo wako. Masuala ya maandalizi. Halafu nimekumbuka. Hivi shoga yangu. Hivi huyu mkuu alishindwa kumuona kijana chipukizi kama huyu. Akaniagiza mimi. Mkwasha point ni wewe. Ni wewe huyo. Hapendi na hataki kupingwa. Kwanza mimi nimefurahi. Maana utakaposafiri tu mimi nibaki na mchumba Vivian. Wewe kijana wewe. Hebu punguza mdomo wako. Sawa mtabiri, mimi nimekuelewa. Kingine asante sana kwa tiba, maana sasa hivi kiukweli mwili wangu nauona uko sawa. Sio kama mwanzo nilivyokuwa nakuja. Asante sana. Sawa. Wewe fuata nilivyokuambia. Ukifanya hivyo mambo yote yatakuwa sawa. Sawa mtaalamu, kwa heri. Wazee wangu tumekuja. Hata ikiwa kwa shari, sura mbaya kufa chake, kome kubwa. Mna mvango ndio. Baba karibu tu baba. Jisikie upo nyumbani Makanga. Na hizo pombe zako. Ni kauli gani hizo unazoongea na wateja? Samahani mkuu, nilipata kidogo. Unajua nilikuwa na kijivibe. Lakini mtu aliyeniagiza huyo hapa anashangaa tu. Baba, hapa upo Ikulu sehemu takatifu. Welcome. Wewe, hapa ni wapi? Na nimefikaje? Hapa uko Ikulu. Ikulu? Ikulu. Hiyo ni onyo ya mwisho. Ukijirudia, hautanifaa tena kwenye kazi zangu. Toka! Samahani mkuu,
hapo tu nilikuwa nimeteleza, lakini sikuanguka. Samahani sana, unisamehe, mimi nimekosa, nimekosa sana. Lakini mkuu, samahani kidogo. Kwani unabuka hapo? Wewe unalo? Amna, sina. Sasa toka hapa. Baba, mimi naondoka. Toka hapa. Usijali, upo sehemu sahihi na sehemu salama kwako. Unaweza ukaketi. Kesha kaena. Kisa ni kijana ulioaminiwa na majini. Kwa sasa upo katika lango ambalo alilopo Majuba. Hakikisha unamchukua Majuba na kumleta kwenye himaya yetu. Najua vikwazo vitakuwa ni vingi sana, lakini kwa nguvu ambazo tumekupatia, tunaamini utaweza kumleta Majuba katika himaya yetu. Sawa baba, usijali. Na ninakuahidi nitatimiza adhima yako, nitakuja na Majuba. Sitofanya ujinga kama aliyofanya dada yangu. Onja mtetemka. Eno chai la sana. Unasafiri bila nauli, unafika sehemu kwa wakati. Maisha haya. Uchawi mitano tena. Uchawi mitano tena. Ndipo Sterling John Rambo alipoingia kwa hiyo ya kukomboa familia. Amna nione. Yaani akitokeza tu ya kichwa mpiu, ubongo chini, afu na uonja kidogo. Mnajifanya mnatesa watu. Na kazi zenu hizo, subiri. Niko hapa. Kazi yangu mimi ni kumchukua Majuba tu. Subiri. Uko chini ya ulinzi, shusha chini, alafu nyosha miguu juu. Mikono juu. Una kaburi kumbe sio silaha. Basi silaha itakuwa nimeacha nyumba. Yesu! Yesu wangu! Baba, sio mimi mwenyewe nimeagizwa. Kwanza mimi ni mtoto ya Jamani, majirani, hili tokea milioni huku. Yaani kumbe mtu anaweza akafa mmemwangalia hivi hivi. Sijui nicheke. Hili jamaa, yaani kama halina wazazi. Lile letu la mva. Limeficha mambo mengi ya dunia. Eti yule dada yake mie, mbona mimi pacha wake simuoni? Nitafikia hapo. Ficha. ¿Qué quieres a comer y vamos a comer? Tengo una pregunta. Pregúntame. Sina haja na salamu yako. Nimekupa kazi ya kulinda lakini umeshindwa kulinda.
Nilikwambia umlinde Majuba. Ona sasa, viumbe kutoka dunia isiyojulikana umemchukua na tayari wako kwenye uso wa dunia wakimpeleka huko kwao. Lakini mkuu, nyamaza. Lakini nini? Kazi kurukaruka na vitoto vya 2000 tu. Si bora hata mashangazi. Mashangazi nimewaagiza Nigeria kunifuatia nguvu. Wangekuwepo yasingetokea haya. Kazi kufanya ujinga tu. Mpumbavu mmoja wewe. Mbuzi kipara wewe. Shenzi kabisa wewe. Toka hapa. Biblia bibi yako, toka. Hey! Huwezi kuondoka na dadangu mbele ya macho yangu. Wakati mamangu anafariki, aliacha alama ya V kwenye kiganja changu. Vivian, kaka yako niko hapa. Nitahakikisha nakusaidia. Nimeshindwa kumleta Majuba. Ficha, ficha, ficha. Ficha, ficha. Limeficha, limeficha mambo mengi ya dunia. Eti yule dada yake mie, mbona mimi pacha wake simuoni? Limeficha, limeficha mambo mengi ya dunia. Eti yule dada yake mie, mbona mimi pacha wake simuoni? Ficha, ficha, ficha. Ficha, ficha. Limeficha, limeficha mambo mengi ya dunia. Eti yule dada yake mie, mbona mimi pacha wake simuoni? Anatambua dunia yenye giza kubwa. Wachawi wabaya wanajificha gizani, wakivizia nafsi za watu wasio na hatia.